bad news to parents and schools as the government comes up with this on CBC Students. Welcome to Sam TV News, and remember please to subscribe. Ikiwa imesalia wiki mbili pekee mashule kuweza kufunguliwa kwa muhula wa kwanza katika kalenda ya mwaka 2023, wazazi wanazidi kubaki kwenye njia panda kuhusu hatima ya wanafunzi wao walioweza kukalia mtihani wa KPSEA, ukipenda mtihani wa gredi ya sita, ambayo iliweza kufanywa kama mitihani ya kitaifa mwaka uliweza kupita. Hata hivyo, serikali kuu imekuwa ikitoa mielekeo mipya kwa wale wanafunzi wote kote nchini wanaotazamiwa kujiunga na junior secondary schools, kipindi ambapo shule kote nchini zitakapofungua malango yao kwa wanafunzi wote. Mashule hapa nchini yamebaki kwenye giza kuhusu hali ya wanafunzi hawa wanaotazamiwa kujiunga na daraja la saba. Katika hatua ya hivi punde, serikali kuu imetangaza kwamba sio mashule yote kote nchini ya msingi yataweza kumiliki wale wanafunzi wa junior secondary schools. Kulingana na serikali kuu, shule zile ambazo zitafikia mahitaji ya serikali ndizo zitakazoruhusiwa kuwa na wanafunzi wa junior secondary schools. Kati ya mahitaji ambayo serikali kuu imeweza kuwekea mashule ya msingi kabla ya kuweza kuadmit wale wanafunzi wa daraja la saba ni pamoja na: moja, shule ya msingi iwe na mahabara, ukipenda kwa lugha ya kimombo laboratory. 2, shule ya msingi iwe na maji safi ambayo yanatiririka kila siku, nikimaanisha running water. 3, shule iwe na uwanja mkubwa wa kuweza kumiliki wanafunzi wengi. 4, shule ya msingi iwe na madarasa mengi yatakayoweza kubeba zaidi ya wanafunzi 40 kwa darasa. Iwapo shule hizi hazitaweza kuafikia matakwa haya ya serikali kuu, wazazi watalazimika kuweza kuhamisha wana wao kuelekea kwa shule ambazo ziko karibu nao, ambazo zimeweza kutimiza matakwa haya ya serikali. Mtazamaji, kuhamisha wanafunzi kutoka kwa shule moja kuelekea kwa shule nyingine haitakuwa hatua rahisi kwa wazazi, kwani wazazi watahitajika kuweza kununua sare mpya kwa watoto wao pamoja na vitabu vipya. Na nadhani mnaelewa kipindi cha Januari vile mambo huwa magumu. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi, mpenzi mtazamaji. Je, wewe umeweza kuchukulia aje hii hatua ya serikali kuu kuweza kuwekea matakwa shule za msingi kuweza kutimiza kabla ya kuweza kuadmit junior secondary school students? Sema nasi na rejea na matukio mengi.